sana. Menendo tabia tunaiga mama baba zetu wanafurahia. Wagon guys, it's your boy Majan King. Welcome back to our YouTube channel. So guys, if you're new here, consider subscribing. And if you are a returning subscriber, hit that like button, like, share and comment, and tell a friend to tell a friend. So guys, today I'm back again with another interesting video. And first of all, thank you for 58k subs, road to 100,000 subscribers. So guys, today I'm back again with another interesting video. So recently tumekuwa vitu mingi zilikuwa zikiendelea, ndio maana tutakuwa tukipost. One, tulipoteza an iPhone 15 Pro Max, but hiyo ni story tutakuja kuwapea siku ingine. Hatutaki kupeana story mob before tujue what next, so that's why hatujakuwa tukipost na tujakuwa tukishoot any content. So subscribe, subscribe tu na muwatch video zetu, sawa? Pata pesa kununua simu nyingine. Lakini guys, leo niko hapa nataka kuprank Team Rate. Last time walinifanya mbaya, wakani prank na sijakuwa nikiwafanyia prank, sawa guys? So and leo niko na prank kali, nataka niambie Rate huo mtoto hafanani na mimi, huo mtoto si wangu. So aniambie baba mtoto ni nani. Mwagie pia concept guys. So na nyinyi mnakujanga hapa comment ati inaanzanga hivyo, sijui nini, ni prank, sawa? Ni prank. Hizo kuvazi kujisikia ati sijui nini. Hiyo ni shida yako, si shida yetu. Sawa? So usikuje hapa ku comment ati negativity, ati waanze kusema prank zingine ni prank. Na nyinyi ndio mnaitishanga prank. So ikiprankiwa, watch the same way mliitisha. Watch mkiwa na hiyo furaha ya venye uliitisha hiyo prank, sawa? So let's get straight into this video. Acha niende ni set camera, alafu great quality ya hii camera yenye natumia saa hizi. Niambie hii ama the iPhone 15. So stay tuned guys. Ten years later. Did you see? Sasa basi babake ndio mweupe. Babake ni nani? Si mweupe. Kama yeye si mweupe na mimi si mweupe, nani mweupe? Bebe brisikia huyu, brisikia huyu. Hii mdomo yenye inafanana na wako. Kiuso. Hakuna, mimi si mweupe. Sifanani na mtoto. Wewe si mweupe. Nani mweupe? Kwani lazima mtoto afanane na wazazi wake? Sikuna mtoto basi, si huyo kama afanane na mama yake anafanana na baba yake, na si mimi afanane na mimi. So inamaanisha si wangu. Shika bibi. Tunasikia hadi yeye mwenyewe ana complain, anajua ajicheze. So nataka kumaanisha nini? Huyu mtoto si wangu. Ni wa nani sasa? Mimi sijui, si wewe ndio uniambie. Ni wa nani? You see one. Nina anaelesha. Ni nini? Ni wanani. Sipo mwana doctor ni wangu story by DNA basi.
Sami sina pesa kuwaste kwa DNA. Siwe si badala hata tuwaste pesa na hizo takataka zote. Si unajua ni wanani? Si najua ni wangu, kama uamini tufanye DNA. Wewe si ndio wewe uamini? Si pia kama uko confident ni wangu. Si wewe, si wewe mwenyewe ndio unasema ati si wako. Eh, mimi najua si wangu. Hiyo ni kitu najua. So, fanya hivi kama ustring. Au unataka ubake nani? Twende ulipe afanywe DNA ku confirm ni mtoto wa nani. Ni mtoto hapa nani na mimi. Si nimesema babake ni wewe, wewe ndio mwenye wa. Unasema na jua ndio unasema ati. Mbona kwa nani? Ati jua ndio unasema si wako ndio unafanani. Jibu swali langu. Mbona? Kwani najua wewe unafanana na mama yako? Eh. Na baba yako? Si unafanana na mtu mmoja. Wewe hakufanani na anifanani, anafanana nani? Baba yake. Unaona? So, ndio niambie baba yake ni nani? Ndio si mimi. Sina hodo unisho. Sina hodo unafanya DNA basi. Si unu unalipia? Nalipia hati na mimi nisha kumbia baba ni nani? Sima kumbia ni wewe, si wewe ndo utaki, unasema uamini unafaa ulipie, unataka kujua kweli. Badala ya twist, acha tufanye hivi, tuache ku waste time. A twist time? Sasa mama nisha kumbia baba ni wewe, kama uamini tuwefanya kini. Tuache ku waste time. Sema niambiwa ukweli. Sema, hakuna mba na kuchapa. Sasa nachapa juu ya. Sasa leo hiyo tenye yote sasa hivi ndio nimekuja niseme ati mtoto si wako. Si mimi naona ni fanani. Unajua nilikuwa nangojea nione kama venye anaenda akigrow, anaenda akichange. Hakuna hachange, akahanikai hata rangi, sura, hakuna kitu kinafanana. Eh? Eh? Sina naongelesha. Si mkwambia atafanya DNA? Ya. Wendo unalipa mimi siwezi pesa yangu. Eh? Yeye ana mtu sana, mimi ana zidi mtu sana, mtu sana. Ndio ndio. Hadi? Sasa tauliza komari. Ah, ni una keta for you bi. Mimi si keti for you ni hizo ma vitu alafu ni kwa hata shua tu nipate si wangu. Ni kupata ni wako. Ni kwa nimewaste do. Ah, ni ukipata ni wako. Chances ni si wangu. Za kuwa ni wangu ni kidogo sana. Ya? Simina wakuambia? Ha? Kama si wako, saizi mwenye angekua amelipea imba, miimba sana yako angesha ajitokeza. Amejitokeza jumi ananijui, jumi mina, misi mjui, anajitokeza kila. Haa, sikia ananijua, sinikoli like. Na anajua adi tukena. Si labda ana pesa na anaona asumbulivi. Ati ana pesa asumbulivi. Si mba, kama mtu wana pesa alafu anaona mtoto wake huko kwenye hapa kwa na maisha mzuri kuliko yenye anaweza mpatia. Hata jina akikomplain, ana complain nini? Eh? Mpi, nasikia mwenyewe babako anasema? Si mba anauliza, ana complain nini? Ha? Tuwafanya tujie nini? Mimi nakwambia, sina time na sina na pesa. Na tupatikana ni wako, si bora unarudisha pesa. Narudisha aje na ishafanywa. Si ukishafanya upate ni tupate ni wako unarudisha pesa. Narudisha aje. Si umesema ati nalipa. Si pesa imelipa huko. Ama ni unalipa. Si nimesema mimi, si umesema mimi ndo nitakita. Sitakata nitakita. Ehe. Alafu ukipata mtoto ni wako mimi narudisha pesa yangu. Sasa kurudisha pesa yako. Yeah. Sasa hiyo nika nimelipia ile ya kwanza. Si asinama si umepata mtoto ni wako. Ah, stonda saa hizi basi. Nice friend. Si twende. Si wamke. Tumgoje mtoto amalize kujua. Hadi. Kani ni kesho. Mimi ni ukwe, acha hata nijitayarishe. Nivae tu hata nguo twende. Unaenda hivi ama una change? Ha? Si nita change. Harakisha tuwani. Ukijuanga ni? Ana. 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 Ana.
Sitaki kuinua juu ndio mtoto asionekane akinyonya. Angalia hapo baby. So angalia. Mama ni mtu. Si ni prank, unaboeka nini na ni prank? Eh? Sasa hiyo ni prank ina gani shuna? Ah, ile prank ina gani? After na vinyongea. Sasa naongea basi ni prank. Si uzuri si nini ya prank ni kuongea vibaya. Eh? Ndio tuone reaction yako. Eh? Sasa umejam. Pole, pole. Eh? Bebe, pole bebe. Simule nifanyia prank kila nitarudisha. Eh, sasa kumbuka hiyo kinaenda. Tunaenda street city. Kwenda. So guys, ndio hiyo. Napata. So see you on the next one. Remember to subscribe, like, share and comment. Tell a friend to tell a friend. And we are out.